Hello, karibu sana Malkia Foods. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza achari nzuri ya mboga mboga, tamu sana na unaweza ukala na chakula chochote. Karibu. Kwenye sufuria yangu nimeanza kwa kuweka biringanya ambazo nimezitoa mbegu za ndani, nyanya chungu nimezimenya maganda, kitunguu maji pamoja na nyanya. Kisha nitaweka pilipili za aina hii, sijatumia mwendo kasi kwa sababu sikutaka pilipili yangu iwe kali sana. Weka kitunguu swaumu, kisha manjano, binzari ya manjano, wengine wanaita curry powder, pamoja na binzari nyembamba au binzari ya pilau wanaita. Malizia kwa kuweka chumvi, vinegar kidogo, pamoja na mafuta ya kutosha. Kisha nitaweka maji kama nusu kikombe, ili yanisaidie kupika pilipili yangu bila kuungua. Nitachemsha pilipili yangu mpaka ianze kuwa laini kama hivi, na baada ya hapo nitaanza kuikoroga non-stop, yani wewe unakoroga kila mara ili isishike chini wala kuungua. Kwao nitakoroga kwa staili hii, huku ni kigonga gonga ili zile mboga mboga zangu zilainike vizuri kama hivyo. Utaipika tu taratibu huku nakoroga hivyo hivyo mara kwa mara, mara kwa mara. Mpaka pilipili yako iwe kama hivi, imeiva, maji yote yameisha, na utajua maji yameisha kama mafuta yatakuwa yanachemkia juu kama hivi. Na pilipili yako hapa iko tayari, unaweza ukala na chakula chochote kama biriani, pilau, bites za aina zozote. Lakini pia unaona ni rahisi sana kutengeneza, nimetumia sio chini ya dakika 15 mpaka 20. Hopefully mmeelewa na nyie mtajaribu na kuenjoy. Asanteni sana na niwakumbushe msahau kusubscribe kwenye channel yangu. Thanks for watching na karibu sana Malkia Food.